zetu kwenye ofisi zetu ni ibada, na ndicho tunachokifanya kwa watoto hawa wa Kondoa. Naomba tukuahidi, sisi ofisi ya mbunge jimbo la Kondoa hatutochoka kuifanya kazi hii. Tunajua changamoto kadhaa tunazopitia, lakini tuko na timu imara na tutaendelea kuifanya kazi hii ya Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi aliibuka, sisi watu wa Kondoa tulimuita muhuni mmoja hivi kipindi cha kampeni. Akanyanyuka na kashfa eti kwa nini Ashatu anaendesha mashindano ya Qur'ani kupitia ofisi ya mbunge. Na wanakondoa walimsikia. Na leo nasema hili kwa mara ya kwanza. Na washukuru sana wanakondoa, mlimueleza nyinyi ni akina nani ndani ya uso huu wa dunia. Asanteni sana kwa kura zenu nyingi mlizonipa na kumwambia wewe umetutukana watu wa Kondoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wa Kondoa tuna hofu ya Mungu. Tulimshangaa lakini tukagundua alitumwa. Na sisi tulimpa jibu alilostahili. Chama cha Mapinduzi kilishinda kwa 100% ndani ya jimbo la Kondoa. Na hawa ndio wanakondoa wenye hofu ya Mungu, wanaotambua kwa nini waliletwa duniani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nihitimishe kwa kukuahidi mambo kadhaa na kukuomba uendelee kutuunga mkono. Moja, tunatamani kuziendeleza madrasa zetu kwenye kata zetu zote 21, na tunatamani tuanze na kituo mmoja kwenye kila tarafa kwa tarafa zetu 4. Viwe ni vituo vikubwa ambavyo vinaandaa Watanzania wenye hofu ya Mungu. Tunakuomba utuunge mkono, tunajua hali yetu, tumeanza mchaka huo na sasa tunaliandaa andiko ili tuwasilishe ofisini kwako. Tukuombe sana utuunge mkono ili tuendelee kuwamotisha mashehe zetu hawa na walimu wetu wa madrasa, tuiendeleze kazi hii ya Allah. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu mkuu, nalo si jingine. Viongozi wetu hawa wa dini wanaifanya kazi hii katika dhiki kubwa. Tumeanza mpango ndani ya ofisi ya mbunge pia ya kuangalia angalau tuje na usafiri. Tuanze na mashehe zetu wa kata 21, kila shehe wa kata awe na usafiri wake ili iwe rahisi kuzunguka kwenye kata yake na kutembelea tunapowaandaa viongozi wetu hawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajikongoja, najua kwako hili sio zito, naomba nililete tena mbele yako, tuunge mkono ili tuwafikie angalau mashehe wa kata zetu na tuweze kukimbia mchaka kwa maandalizi ya vijana wenye hofu ya Mungu. Takbir! Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nihitimishe tena kwa kukushukuru sana kwa utayari wako wa kusimama nasi kwenye jambo hili. Na pia nimshukuru sana mtumishi Mama Neema Nchemba, nawe hii ni mara ya pili unatufikia Kondoa. Asante sana. Endelea kutulelea mtani wetu ili aendelee kututumikia Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maneno haya sasa ni kuombe useme na Watanzania kupitia hadhara hii, na mwisho tutakuomba